kazi yetu mimi ni Mashirima Kapombe na mtangazaji wetu wa ishara ni Meresha Uwiti. Hatimaye mgomo wa madaktari umesimamishwa katika siku ya 100. Hii ni baada ya viongozi wakuu wa madaktari kutia saini mkataba mpya wa kurejea kazini mapema jioni ya leo baada ya kufanya mkutano na wakuu wa baraza la magavana. Hivi sasa basi maafisa ama viongozi wa KMPDU wanawahutubia wanahabari. Hebu tusikize kutoka jengo la Delta House. We know that the strike has ended, but the dispute has not ended. There is a lot of harmony to be restored. As you can see, we still have a lot of relations to work on. Some temperatures are still high. You may need to give paracetamol or Panadol, as you know. But for the Kenyatta National Hospital and for MCRS, as you had someone had asked, there is a modified return to work regime. They are paracetamol. They are actually under the minister's right? But because of their uniqueness, there is a modified return to work regime, which because of the times, even though they are covered, essentially they are fully covered by the agreement that has been signed on their behalf by the Ministry of Health, but because of the uniqueness of the issues that have been raised, and also the uniqueness of how the management would have wished to engage, we shall conclude and sign the written work agreements, the modified ones for Kenyatta National Hospital and for MCRS tomorrow at 8 a.m. That is as far as it goes. Again, we want to thank you very much. We want to thank all the doctors who have kept the resolve beyond the understanding of many. And it is important to note that doctor strikes are not good strikes. And it is important to note that because they are not good strikes, they should always be prevented at all costs. And for us as a union, we have acted very responsibly, and we shall continue to do so very responsibly to ensure that there is harmony, but more importantly, to ensure that services that are offered to Kenyans are to the best standard. We are inviting all the doctors for one more get together on Thursday, even as we give direction on where next in the health sector. As you know, everyone in this process has acknowledged that the health sector needs a lot of reforms. Indeed, this was just the beginning. We want to appreciate particularly our legal team. I can see Senior Philip Nigra and Jennifer Mamukula Junior, and also Senior Counsel John Sorengo, who actually joined this court at our hour of need when we had been jailed. And then we have our legal counsel who has been with us for the last 2 years. He's the one who won the CBHS, and he's the one who has journeyed with us for the longest time. I think so far he should be the most experienced lawyer in industrial relations in this country, Mr. Edgar Wasika. Thank you. Yes. And we also want to thank you very much, members of the press. I'm sure you've seen you struggle with us. Sometimes meeting meals with us, sometimes being with us at 3 a.m. In those mediations and negotiations. And even when we were in prison, we saw you come even to the prison. And we saw some of you even shed tears. That means you felt the pain. And we want to thank you. We want to thank you very much. But more importantly to the media, and I think there is something that we want to say. We as a union, ni Daktari Ouma Uluga, katibu mkuu wa chama cha madaktari humu nchini KMPDU, akiwa anatoa hotuba yake kwa wanahabari baada ya kusainiwa kwa mkataba wa kurejea kazini kwa madaktari katika siku ya 100 ya mgomo wa madaktari. Lakini sasa mgomo huo umesitishwa, na mojawapo ya mambo ambayo amesema ni kuwa Alhamisi kutakuwa na kikao cha madaktari wote ambao ni wanachama wa KMPDU. Lakini pia mgomo wa madaktari umesitishwa na unatarajiwa kurejea kazini baada ya kutia saini mkataba kati ya KMPDU, madaktari KMPDU pamoja na baraza la magavana na serikali kuu kupitia wizara ya afya.
hivi ndivyo mambo yalivyokuwa awali, wakati ambapo wadau husika walikuwa wanatia saini mkataba huo wa kurejea kazini. Baadhi ya mambo ambayo yametajwa kwenye mkataba huo, nikiweza kugusia kidogo, ni kuwa mojawapo ya mambo ambayo yanahitaji kutekelezwa katika muda wa siku 60 baada ya mkataba huu kutiwa saini hii leo ni kuhusiana na mkataba wa maelewano ambao unatarajiwa kutekelezwa na kutiwa saini katika muda wa siku 60. Pia kuwa madaktari ambao wamekuwa mgomoni wasinyanyaswe kwa njia yoyote na mtu yoyote katika serikali kuu ama katika serikali ya kaunti, na pia barua zilizotolewa na baadhi ya hospitali katika kaunti mbalimbali kuwafuta kazi madaktari kusimamishwa mara moja. Pia kuna lile jambo kuhusiana na madaktari kupata marupurupu ya dharura ambao wanaifahamu kama emergency call allowance, ambayo sasa itakuwa inafahamika kama marupurupu ya madaktari na itakuwa inalipwa kwa madaktari wote. Ni baadhi tu ya mambo ambayo yameweza kugusiwa katika mkataba huu ambao umetiwa saini na KMPDU ambayo ni chama cha madaktari humu nchini, pamoja na baraza la magavana wakiongozwa hapo na mwenyekiti wa baraza hilo Peter Munya. Pia tumeweza kumwona Daktari Kilupe Maidu ambaye ni waziri wa afya akiwa kwenye hafla hiyo na kutia saini mkataba huo ambao sasa umesitisha mgomo wa madaktari ambao umekuwepo tangu Disemba tarehe 5 ikiwa imetimu siku 100 hii leo. Thank you.
services they can get. But those best for services must be supported. Thank you. Ndio mambo yalivyokuwa awali wakati ambapo Daktari Ouma Oluga ambaye ni katibu mkuu wa KMPDU aliweza kutoa tangazo kuwa mgomo wa madaktari umesitishwa na sasa madaktari wanatarajiwa kurejea katika kazi zao katika hospitali mbalimbali katika kaunti mbalimbali hapa nchini. Hebu tuweze kuelewa mzozo huu ulianza lini na ni vipi ambavyo madaktari wamekuwa wakifuatilia kutoka mahakamani. Tuangazie haswa kesi ambayo iliwasilishwa mahakamani na KMPDU, kesi ambayo ilikuwa ya nambari 974 mwaka 2015 katika mahakama ya kutatua mzozo kati ya wafanyakazi na waajiri. Mlalamishi hapa alikuwa KMPDU na mshtakiwa alikuwa Wizara ya Afya na mwanasheria mkuu kwa niaba ya serikali. Wadau husika waliounganishwa katika kesi hii ulikuwa Wizara ya Leba pamoja na Tume ya Kutathmini Mishahara ya Wafanyakazi wa Umma. Sasa lalama zilizokuwepo kutoka kwa KMPDU ni ukosefu wa Wizara ya Afya ambaye ni mshtakiwa wa kwanza na wa pili kukosa kusajili mkataba wa maelewano, yani CBA iliyotiwa saini mnamo Juni tarehe 27 mwaka 2013. Mnamo Disemba mwaka 2011 KMPDU ilisimamisha mgomo waliokuwa nao kwa takriban wiki moja, na katika ule mkataba waliotia saini wa kurejea kazini ulihusisha makubaliano ya kuundwa na kusajiliwa kwa CBA, mkataba wa kutambua maelewano ulitiwa saini na KMPDU, Wizara ya Afya na serikali. Lakini Wizara ya Afya ilikosa kuwasilisha CBA hiyo mbele ya Tume ya Kutathmini Mishahara ya Wafanyakazi wa Umma, jambo ambalo lilileta utata huu katika kutekelezwa kwa CBA hiyo. Utetezi wa serikali kwa upande wake ulihusu kuwa Wizara ya Afya na serikali kwa jumla ilidai kutofahamu mkataba huo uliotiwa saini mwaka 2013, na pia kuwa kusainiwa kwa mkataba bila ushauri wa SRC ingekuwa ni kukiuka sheria, kuwa mkataba huo wa maelewano ulikuwa hauwezi kusajiliwa mahakamani jinsi ilivyokuwa, na serikali ikasema iko tayari kujadiliana na kusaini mkataba mpya wa maelewano. Tukisonga mbele, tukisalia katika uamuzi ambao ulitolewa na Jaji Monica Mbaro katika kesi hiyo, pande zote zilihitajika kujadiliana kuhusu mkataba huo wa mwaka 2013. KMPDU na Wizara ya Afya ikatarajiwa kujadiliana kuhusu vipengele vilivyokuwa na utata na kuvisahihisha. Wizara ya Afya ilitarajiwa kujadiliana na wadau, yaani Wizara ya Leba pamoja na Tume ya Kutathmini Mishahara SRC, na kutatua vikwazo kwenye CBA hiyo katika siku 45 baada ya uamuzi huo kutolewa na Jaji Monica Mbaro. Pia Wizara ya Afya ilitarajiwa kujadiliana na wadau na kuwasilisha mkataba wa maelewano kusajiliwa katika mahakama ya kutatua mizozo kati ya wafanyakazi na waajiri katika siku 90. Aidha, Jaji Monica Mbaro alisema iwapo hatua haitachukuliwa kutekeleza maagizo hayo, basi KMPDU ilipewa nafasi ya kuleta mkataba huo kotini kusajiliwa. Mlalamishi ambaye ni KMPDU alipewa ruhusa, ama wale washtakiwa walielezwa kuwa wasimtatize kwa njia yoyote mlalamishi ambaye ni KMPDU katika mchakato huo wa kusajili mkataba huo wa maelewano. Uamuzi huo ulikuwa wa Oktoba tarehe 6 mwaka wa 2016, yani mwaka jana. Sasa huu mzozo kama nilivyosema awali ulianza Disemba mwaka wa 2011, wakati ambapo kulikuwa na mgomo wa madaktari wa takriban wiki moja. Mgomo ukasitishwa Machi tarehe 22 mwaka wa 2012. Mkataba wa kutambua maelewano ulitiwa saini, yani hii ndio ambayo madaktari wamekuwa wakisema ni recognition agreement iliyotiwa saini kati ya madaktari na serikali. Katika siku ya Juni tarehe 27 mwaka 2013 CBA hiyo iliweza kutiwa saini. Kundradhi hapo kuna tatizo, ilitiwa saini na afisa katika Wizara ya Afya ambaye ni Mark Bor, jambo ambalo lilileta utata baadaye, maana ilisemekana kuwa alikuwa hastahili kutia saini mkataba huo. Tukiendelea, Julai tarehe 4 mwaka wa 2013, hapo pia kuna kosa. KMPDU iliwasilisha CBA hiyo mbele ya SRC kutokana na kuwa Wizara ya Afya ilikosa kufanya hivyo, na hapa KMPDU ilikuwa inafuata maagizo ya Jaji Monica Mbaro katika kesi ile yao kuhusiana na utekelezwaji wa CBA mwaka 2013. Novemba tarehe 14 mwaka jana KMPDU ilitoa notisi ya mgomo, notisi ambayo ilikuwa imeipa serikali siku 21 ya kutekeleza CBA ambayo walikuwa wametia saini
au madaktari wasisie kazi kuanzia Disemba tarehe 5 mwaka wa 2016. Lakini Disemba tarehe 2 mahakama ilitoa agizo la kusimamisha mgomo kutokana na kesi iliyowasilishwa na baraza la magavana. Lakini huu mchakato umekuwa ukiendelea tangu madaktari kukataa kufuata agizo hilo la mahakama, na mgomo umekuwa ukiendelea kwa siku 100 kukiwa na vuta ni kuvute kutoka pande zote. Januari tarehe 4 mwaka 2017 rais akipendekeza nyongeza ya 40%, lakini madaktari wakakataa kuchukua nyongeza hiyo. Mnamo Januari tarehe 12 jaji Helen Wasilwa akatangaza kifungo cha mwezi mmoja kwa viongozi wa KMPDU kwa kukosa kusimamisha mgomo, jambo ambalo lilitekelezwa mnamo Februari tarehe 13 baada ya kuahirishwa mara kwa mara. Na tumekuwa na wapatanishi mbalimbali ambao wamekuwa wakijiunga kwenye mazungumzo haya kati ya madaktari na serikali katika kujaribu kupata mwafaka wa kusitisha mgomo, mwafaka ambao umepatikana hii leo baada ya madaktari kutia saini mkataba wa maelewano wa kurejea kazini kati yao, yani KMPDU pamoja na baraza la magavana na serikali kuu kupitia wizara ya afya. Kuna mengi zaidi tuliyokuandalia mtazamaji katika muda usio mrefu, tunakuletea sehemu ya tatu ya msururu wa makala Ahadi Telezi, ambapo tukiwa tunatarajia hapo kesho Rais Uhuru Kenyatta atakuwa anatoa hotuba yake kwa taifa kuhusu utendakazi wa serikali miaka 4 baada ya kuchukua hatamu ya uongozi. Napumzika kidogo, nitarejea katika muda usio mrefu, usiondoke. Karibu tena na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Tuzamie siasa, ambapo chama kipya cha siasa kimezinduliwa mapema hii leo katika hoteli moja hapa jijini Nairobi. Mbunge wa zamani wa Rangwe Martin Ugindo, ambaye ndiye kiongozi wa chama hicho, amesema atakitumia chama hicho kuwania kiti cha eneo bunge la Homa Bay mjini, kiti kinachoshikiliwa kwa sasa na mbunge Peter Kaluma wa chama cha ODM. Chama hicho kinazinduliwa wakati vyama vinajipanga kufanya kura ya mchujo, na huenda chama hicho kikawavutia wagombeaji katika eneo bunge la katika maeneo ya Nyanza, haswa wale watakaokosa tiketi za vyama tanzu vya muungano wa NASA. Is also carried by the women of this country, and we also want to encourage the youth to come out and contest positions of election, because the youth can live longer with this agenda and can better mainstream it. We have today announced here that for the women, because we trust them with leadership and we trust them with the environment, we want to encourage them to come out very strongly. And it is on this account that as part of our affirmative action for the women and in response to their call, GCK has agreed to give nomination certificate free of charge to every woman in this country that is willing to contest. Karibu tuingie uwanjani. Uchaguzi wa shirikisho la raga humu nchini unatarajiwa wiki ijayo, huku kampeni zikiendelea kuchacha. Richard Omwela anawania kutetea wadhifa wake, lakini itabidi ajifunge kibwebwe dhidi ya wagombeaji wengine. Mmoja wa wagombeaji ni Sasha Mutai, anayesema kwamba yuko tayari kutoa mikoba ya uongozi. When I put my hand to something and my mind to something, I get things done. Even my 2 years of the union, the job I've given, Safari Sevens chairman, I ran it successfully. I brought in the deal with the Western Province as soon as I came, actually within a week from me becoming vice chairman. And that's the time we saw those big strides in the 7th team. We came up with contracts first time that time. This union is not supporting rugby. They're just there and flying around the world and joyriding tours using the money that's meant for rugby. It's very funny that the Kenya Rugby Union is only given 3 month contracts to development officers. What are we going to develop in 3 months? We have to give stability, we have to give people longer term contracts with KPIs, what they need to achieve, and you need to support it. I like challenges. When it's easy for me, it's boring. Okay, so I'm coming and I know there's lots of challenges, lots of debt to clear up. I'm up to the challenge. I want to face it. And I've promised many things and I keep my promises. Tuanze huko Nyeri, ambapo Carol Ndere anatuarifu kuhusu masaibu ya msichana mmoja aliye na ugumu wa kudhibiti mkojo, hali inayomwathiri masomoni, ugonjwa wenyewe ukifahamika kama fistula. Mahangaiko chungu nzima yameandama familia hii katika eneo la Ihwagi Mathira,
Uchochole umekithiri hapa kiasi cha wao kushindwa kumudu gharama ya matibabu ya binti yao. Kwa umri wake msichana huyo anafaa kuwa tayari amejiunga na elimu ya sekondari. Ana umri wa miaka 14 lakini angali katika darasa la 7. Tatizo ni kwamba mfumo wa mwili wake hauna uwezo wa kuzuia mkojo kutoka. Mamake Lucy Githaiga anasema kwamba tangu utotoni bintiye ametatizika pakubwa kiasi cha kuathiri ujasiri wake masomoni na kwamba uishia hata kutengwa na wenzake. Inamshoma kila wakati. Alipofikisha miaka 4 ndio nilijua ni shida na nikaanza kumpeleka hospitali. Gharama walionayo ni matumizi ya mara kwa mara ya taulo maarufu kwa kimombo pampas. Gharama ambayo imegeuka mzigo kwao kutokana na uhaba wa fedha. Aidha ametimiza umri wa kubalehe na hili hivyo kawaida ameanza kuona hedhi zake. Anatumia pampas kama bili hivi kwa sababu moja haiwezi ikatosha. Ananuka vibaya huko shuleni, hakuna mtu anayemtaka. Akiwa na hiyo mkojo na analisi, inakuwa migumu, anatumia pampas nyingi sana. Safari yake ya matibabu ilimfikisha hadi hospitali kuu ya Kenyatta, lakini hadi leo hajasaidika. Hizo dawa akakunywa, alafu nikarudi clinic tena. Kurudi huko clinic, nikawaambia hakuna kitu kimebadilika. Ndio daktari sasa akaambiwa, tukaambiwa apigwe picha ingine, IVU turudie. Mimi nikakuja hapa, nikakosa pesa, nikakosa fea ya kurudi huko tena. Familia hii inaomba iwapo kuna mtaalamu yeyote anayeweza kuratibu shida hii na kumponya binti huyu, hasa wakati huu ambapo madaktari wameagizwa kurudi kazini. Carol Deriketi, Mathira, Nyeri. Tume ya Uwiano na Utangamano wa Taifa NCIC imezindua mafunzo kwa maafisa wapya zaidi ya 200 watakaotumiwa kote nchini kunakili visa vya semi za uchochezi. Maafisa hao watajihami na vinasa sauti pamoja na kamera watakazotumia kwenye mkutano ya kisiasa. Mark na Maso wana taarifa zaidi. Tume ya NCIC imelaumiwa mara nyingi kwa kukosa zana mahususi za kuwanasa wanasiasa wanaopenda cheche za chuki katika majukwaa ya kampeni. Suluhu huenda imepatikana baada ya NCIC kuwapa mafunzo maalum maafisa 211. Vinasa sauti vile inavyotoka. Na wale watazungumza wajue tuko. Maafisa hao tayari wameanza mafunzo ya kuwapa maarifa ya kiufundi na kisheria wakitumia zaidi ya kamera 47 na vinasa sauti 390 kunakili visa vya uchochezi wakishirikiana na idara ya upelelezi nchi inapokaribia uchaguzi mkuu. Once nominations are over, we shall receive the nomination papers from the candidates. And that's the time when you will know who has been barred and who has not been cleared. Kinachofanya mikakati ya amani kuwa na uzito mwaka huu, sio tu uchaguzi mkuu, bali pia uwezekano wa mizozo inayochochewa na hali ya ukame. Drought and the lack of other related things must never be used as an excuse to trample underfoot the rights of other people. Visa vya uchochezi vimekithiri nchini, vikilaumiwa kwa machafuko mwaka 2007-2008. Lakini mahakamani, matumizi ya nakala zilizonaswa na vyombo vya habari vimekuwa vikikataliwa na mahakama kwa kutokuwa na muktadha halisi. Mark na Maswa, KTN Leo. Hapo kesho Rais Uhuru Kenyatta atalihutubia taifa katika majengo ya bunge kuhusu hali ya taifa kwenye sekta mbalimbali. Leo ni zamu ya mhariri Frank Ochieng kuchambua sekta ya elimu na ahadi za serikali ya Jubilee kwenye makala Ahadi Telezi. Haya, tumshangilie kwa makofi. Shangwe na bashasha katika uwanja wa Kasarani Rais Uhuru Kenyatta alipotoa uongozi wa taifa Aprili 9 mwaka 2013. Wadau katika sekta ya elimu wakawa na wingi wa matumaini kwamba ahadi zilizotolewa kwenye kampeni za muungano wakati huo zingetimizwa. Manifesto iliangazia sekta ya elimu kwa mapana na marefu. Ahadi ya kuwaajiri walimu 40,000 kufikia kipindi cha miaka 5 huenda isitimie. Serikali hata hivyo imejitahidi kuwaajiri walimu 5,000 kila mwaka, na kwamba kufikia sasa walimu walioajiriwa na tume ya huduma kwa walimu TSC ni 25,000. Katibu wa chama cha walimu wa sekondari na vyuo ya Kelo Misori
anasema kwamba kwa mpangilio huo, ikiwa walimu wengine 5000 wataajiriwa mwaka huu, basi TSC itakuwa imefikia kiwango cha walimu 30,000 pekee, kinyume cha 40,000 waliolengwa kwenye manifesto hiyo. Kwamba serikali itawapa watoto wa darasa la kwanza tarakilishi kila mmoja ni ndoto ya mchana ambayo haikuwahi kutimizwa. Kwenye manifesto hiyo, serikali ilipania kuvipa nguvu vyuo vya ufundi, hatua inayosisitiza uzalishaji mali kwa taifa kupitia kwa ujuzi wa vijana wanaosomea ufundi mbalimbali. 1964 kulikuwa na the first education commission ambaye ili emphasize sana maneno ya masomo ya ufundi, lakini kwa bahati mbaya tukaenda kando kidogo na tukaweka masomo ya ofisi mbele kushinda hiyo. Sasa ndio baadaye naweza sema hivi, kama Kenya ingelichukua ile direction ambayo South Korea ilichukua na maiti zingine, tungekuwa tu kwa hali moja. Daktari Wilson Ugangu ni mhadhiri katika chuo kikuu cha multimedia na mchanganuzi wa masuala ya elimu. In fact, any time that one mentions the laptop project, you also see the political face of it. That this is something that was implemented or is being implemented for the sake of winning political support. Aidha, kaunti zilizoko katika maeneo yaliyo na changamoto za miundo msingi na hali ya ukame zilipangiwa kupewa jicho makini na serikali kwa kuziongezea walimu zaidi pamoja na vifaa kama vile vitabu na upanuzi wa madarasa. Maeneo yayo hayo hukabiliwa na njaa kila mwaka kutokana na ukosefu wa mvua. Manifesto ya serikali kaahidi kuimarisha mpango wa lishe kwa wanafunzi ili kuhakikisha kwamba masomo hayatatizwi. Kwa shule za msingi, watoto waliahidiwa maziwa kila siku na serikali hiyo, ahadi iliyogeuka kuwa mlima mkubwa kukwea. One hopes that what Dr. Matiang'i is doing is not just about him as a manager who is responsive and who sees the need to really be proactively engaged in changing a sector, but that what he's proposing and what he's already doing can actually be institutionalized. Rais Uhuru Kenyatta anapowasomea Wakenya hotuba hiyo inayohusu hali halisi ya mambo katika taifa hili, hana budi ila kurejelea manifesto hiyo iliyowapa matumaini wa Kenya wa pembe zote katika sekta ya elimu, kwani ahadi ni deni na dawa ya deni ni kulipa. Frank Otieno, KTN News, Nairobi. Ni hali ilivyo katika sekta ya elimu humu nchini ikiwa inalinganishwa na ahadi zilizotolewa na serikali ya Jubilee katika sekta hiyo. Hapo kesho basi tutakosa kukuletea taarifa za moja kwa moja kuhusiana na hotuba ya rais inayotarajiwa hapo kesho bungeni. Lakini moja kwa moja tusonge mbele katika kurunzi ya leo. Kama nilivyokuarifu, tuko naye naibu gavana wa kaunti ya Kwale, Fatuma Achani, ambaye anaungana nasi kutoka studio zetu jijini Mombasa. Asante sana mheshimiwa kwa kuungana nasi. Kuna wakati ambapo ulikuwa sana ama ulikuwa shabiki mkubwa wa ODM. Ulikuwaje ukahamia Jubilee? Shukrani sana. Nafikiri mambo ya siasa yanaenda na muda, na muda ukifika unaangalia pale ambapo utaingia ili uendelezeshe uongozi, na ndio nafikiri wakati ulifika wa kutoka ODM na kuingia Jubilee. Sababu zako haswa ni gani? Ni kuwa ulikuwa hupati yale mambo ambayo ulikuwa unatarajia, ama serikali ya Jubilee ama chama cha Jubilee imetoa mapendekezo ambayo kwa wewe unahisi ni mazuri zaidi kuliko kile chama ambacho ulikuwepo? Nafikiri kuna sababu kadha kadha ambazo zilitufanya mimi pamoja na gavana Salim Mvurya kuhamia chama cha Jubilee. Sababu ya kwanza, kulikuwa na infights nyingi sana ndani ya chama cha ODM. Nafikiri kutokea tuingie uongozi kama gavana wa Kwale, nafikiri kesi ambazo tumekuwa nazo ama ushindani mkuu haukuwa kwa wale ambao wanataka kiti ya ugavana. Tumekuwa na shida na vita na officials wa chama cha ODM. Kwa hivyo tumekuwa ndani ya ODM lakini tukinyanyasika ndani ya chama cha ODM. Na ukisema mlikuwa mnahisi mnanyanyaswa, unamaanisha nini? Nafikiri mikutano yote ambayo pia nafikiri vyombo vya habari vimekuwa vikionyesha, mikutano ya ODM, officials wa ODM wamekuwa kila wakati wakirudia kutukana gavana, wakitukana gavana, gavana akifanya hivi wanatukana gavana. Nafikiri pia mkutano mwingine ambao chairman wa ODM Bwana Mbadi alikuja kufanya maeneo ya Tiwi,
wakifanya harambee, viongozi wote ambao ni officials akiwemo chairman wa ODM Kwale branch bwana Mwanyoa walisimama na kutukana live ya kuwa na Mvuri hatopatiwa tikiti ndani ya ODM. Wengine wakasimama na kusema Mvuri akipatiwa tikiti watajinyonga. Na sentiments hizi ziliendelea na bwana mbunge wa Msambweni bwana Dori wakasema chuma cha bwana Mvuri kiko motoni, kumaanisha atakosa tikiti ya ODM. Na watu wa Kwale tuna mifano mizuri ambayo tumeiona huko nyuma kwa mambo ya nomination. In 2013 wakati wa nomination kuna uchaguzi wa Msambweni na Lungalunga ulileta shida. Mgombea wa ubunge wa Msambweni bwana Mwandaro wakati wa nomination, ile siku tu ya nomination, akifika kwa nomination jina lake aliko limetolewa constituency ya Msambweni ikapelekwa Lungalunga. Na Lungalunga ambao kulikuwa na bwana mmoja anaitwa Zonga, jina la Zonga likatolewa Lungalunga likaletwa Msambweni. Na hakuna hatua yoyote ambayo chama ilichukua. Watu walikasirika wakateta na ikaishia hivyo. Na tukaona tayari hapa dalili zipo za kuwa kama kila mtu anarusha maneno upande kushoto kulia, na party leader alielezewa maneno hizi, lakini hakuna siku ambayo alichukua hatua ya kurekebisha maneno haya. Tulivumilia kwa kiwango cha miaka mitatu na zaidi, lakini tukaona ilikuwa ni too much. Na pili, tulitaka pia kutoa kasumba ya wananchi kupiga kura kwa mirengo ya vyama tu, si kwa sababu ya maendeleo. Hii kupiga kura kwa sababu ya mirengo ya chama ndio imefanya watu wengi wanachagua watu ambao hawana mwelekeo na hawana malengo ya wananchi. Watu wanaenda kwa wave. Ukichagua mtu kwa wave, wengine wanaenda na hawahudumii wananchi. Kwa hivyo pia tunataka Wakwale na Pwani kwa jumla wabadilike, wachague kiongozi kwa sababu ya track record. Na track record ya Governor Mvurya na mimi iko wazi. Makazi tumeifanya na tunaweza elezea vile ambapo pesa ya umma tumeitumia kutoka 2013 tulipochukua uongozi na mpaka sasa hivi. Na tunaweza kujiuza kwa chama chengine chochote kwa sababu ya track record yetu. Na pili, pia sisi kufanya kazi na serikali ya Jubilee tumeona kuwa ni faida kwa sisi. Sisi tunapata mgao kama serikali, lakini mgao wetu kulingana na vile kaunti yetu iko. Kaunti yetu kwa miaka 50 ilikuwa imeachwa nyuma. Wakati tunapata rasilimali ambayo tunapata kutoka kwa national government kama devolved funds, kuna mambo mengi ambayo tuwezi kufanya kwa sababu pesa zetu ni kidogo. Lakini tukishirikiana, tukifanya kazi karibu na serikali, tunapata faida. Kwa mfano, kuna mambo mengi yamefanyika lakini nitataja tu kidogo. Mfano mzuri, sisi tuko na Msambweni Referral Hospital. Tumejenga chumba cha wagonjwa mahututi. Nikukatize mheshimiwa. Wakati tumejenga chumba cha wagonjwa, naam. Mheshimiwa kidogo nikukatize ili uweze kunieleza, ukisema kuwa mnahisi kwamba mgao wa serikali katika kaunti ya Kwale ni kama ulikuwa kidogo, lakini mkishirikiana na serikali basi utaongezeka. Hudhani kuwa ni haki ya wananchi wa Kwale kupata mgao wa fedha unaostahili licha ya nyinyi kuwa katika chama hiki ama kingine? Na mgao wa kaunti hauwezi kuongezeka kwa sababu umeungana na serikali. Mgao wa kaunti tutapata vile vile kama mgao. Lakini kuna maneno mengine ambayo ni lazima uongee na kiongozi ajue shida. Kenya ni kubwa. Kaunti ni 47 na kila kaunti 47 iko na constituencies nyingi. Bila ya kujipigania na kupeleka mambo yako mbele ya kasika, utabaki ubaki nyuma, kwa sababu sisi tumekuwa na haki ya kupata haya mambo yote kwa miaka 50 na hatujapata mambo yale. Lakini saa hii ambayo tunafanya kazi kwa karibu, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alipokuja Msambweni Referral Hospital kuzindua vile vyombo ambavyo walipeleka kwa mahospitali, akaona gavana wa Kwale pamoja na serikali ya kaunti ya Kwale imetengeneza chumba cha wagonjwa mahututi. Kwa sababu ya ushirikiano wa kufanya kazi pamoja, tuliweza kumwelezea ya kuwa tumejenga chumba cha wagonjwa mahututi kweli, lakini kuweka vifaa katika hospitali hii inahitaji msukumo. Na kweli Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alituletea vifaa vya milioni 250. Hiyo ni faida kwa Mkwale. Kwa hivyo hiyo kuingia Jubilee pia ina faida yake. Mkandadam, tuna maji sisi ambao yametengenezwa kutokea enzi ya mkoloni. Hiyo maji ikaacha kutumika. Kize. Ikawa hakuna maji. Wakati sisi tulianzisha mradi huo. Mheshimiwa, naomba unieleze mpango wako sasa. Mheshimiwa, naomba unieleze mpango wako sasa ni gani? Utakuwa mgombea mwenza wa Gavana Salim Mvurya iwapo atatetea kiti chake chini ya Jubilee, ama kuna mipango mingine ambayo uko nayo kusimamia labda wadhifa mwingine? Mimi bado ni mgombea mwenza wa Mheshimiwa Gavana Salim Mvurya. 2022 tutasimama mimi mwenyewe baada ya Gavana Mvurya
kumaliza miaka 10. Na ni kwa nini unataka kuwania ugavana mwaka 2022? Kwa sababu kwa sasa hivi sioni ni sababu gani unaweza kumtoa governor ambaye ana perform. Governor Mvurya hajashindwa kutekeleza yale majukumu, anafanya yale majukumu vizuri na tunafanya kazi kwa karibu na yeye. Na kipindi cha kisheria cha kikatiba ni miaka 10. Kwa hivyo amaliza miaka yake 10 na mimi nichukulie after hiyo 10 years ya Governor Mvurya na mimi nachukua niwe governor Kwale. Na kama kiongozi wa pwani, kuna swali moja hapa linaulizwa na Mohamed Hassan, anasema jambo lililomuudhi yeye kama mpwani haswa mwananchi wa kaunti ya Mombasa ni kukatazwa kwa gavana Ali Hassan Joho kuhudhuria hafla iliyokuwa hapo jana ya kuzindua kivukio cha Mtongwe. Je, maoni yako ni yapi kuhusiana na hafla hiyo hapo jana? Nafikiri pia hiyo ni swala ambalo pia mimi nimeliona kwa vyombo vya habari, na kwa kawaida yangu huwa sipendi kuingilia vitu ambavyo sijui mwanzo wake, kwa sababu wenye walimsimamisha nimeona ni polisi. Sijui ni security issues, sijui ni vitu gani ambazo zilifanya akakatazwa kuja kwa hafla hiyo ya president ya jana. Naam, tukimalizia, sipate kauli yako ya mwisho kuhusiana na labda jinsi ambavyo wengi wanahisi kuwa maeneo ya pwani ni ngome ya upinzani. Je, unadhani zile hatua ambazo zimechukuliwa na serikali kuzindua miradi mbalimbali maeneo ya pwani zitabadili fikra za mwananchi wa pwani? Naam, fikra za mwananchi wa pwani zimeanza kubadilika, kwa sababu wa pwani hatutaki chama, tunataka maendeleo. La msingi ni kuwa kama tumeanzishiwa barabara jana ya Kinango, ile barabara si Jubilee itapitia, ni wananchi wa Kinango. Yale mambo yote ambayo tunaletewa, hata yakiletwa dakika ya mwisho, bora tu yatafaidisha Mkwale ama Mpwani, hiyo itakuwa ni faida kwa mwananchi wa Pwani. Kwa hivyo mambo ya chama nafikiri yameanza kupitwa na wakati. Naam, asante sana. Ni Fatuma Achani ambaye ni naibu gavana katika kaunti ya Kwale, akiwa anasema kuwa azma yake ni kusimamia wadhifa wa ugavana mwaka 2022, lakini mwaka huu katika uchaguzi wa Agosti tarehe 8 anatarajia kuwa mgombea mwenza wa gavana wa sasa wa Kwale Salim Mvurya, iwapo atapata tiketi ya kusimamia wadhifa huo ama kutetea wadhifa wake katika chama cha Jubilee. Asante sana kwa kutazama taarifa za KTN leo. Na kuna wengi hapa ambao wao wanazungumza sana kuhusiana na mgomo wa madaktari, wakiwa wanasema wamefurahishwa na kuwa mgomo wa madaktari umeweza kusitishwa. Mwingine hapa anazungumzia swala la taarifa ya Carol Nderi, akiwa anasema kuwa wanaweza kutoa msaada kwa familia hiyo. Bila shaka tuweza kueleza ni vipi ambavyo unaweza kuwasiliana na Carol Nderi ili uweze kutoa msaada kwa familia hiyo. Asante sana kwa kutazama taarifa za KTN leo. Mimi ni Mashiri Makapombe na mtangazaji wetu wa ishara ni Meresha Uiti. Tukutane kesho panapo majaliwa. Usiku mwema.